Hello guys, welcome back to my channel. Karibuni kwa channel yangu. Mimi naitwa Millicent. Channel yangu inaitwa Millicent Terra Hair Collections. So nilienda nikanunua this mini sewing machine. Na nataka kuona vile inafanya kazi. Sina experience yoyote ya kutumia machine ama ya kushona. So nataka tu kujaribu nione kama itaweza kufanya kazi. Kwa sababu mimi hushona wigs na mara nyingi natumia, si mara nyingi, wakati wote mimi hutumia mikono kushona. So nafikiria maybe hii mashini ikifanya kazi itanisaidia sana kurahisisha kazi na kutumia wakati mchache. So hiyo nataka kufix kwa stima kwa sababu natumia stima ama battery, lakini leo natumia stima. So hiyo nimefix kwa stima. Na hii ingine ni ya pedal. Unaweza tumia pedal ama utumia hapo juu, nitaonyesha wakati mwingine. So nilikuwa nishafanya pitisha threading ndio niweze kushona. Pia hiyo nitawaonyesha next time. Lakini kwa sasa nataka kujaribu kuona vile nitakavyofanya. So kama vile nimewaambia, sina experience yoyote ya kutumia machine. Lakini nataka kujaribu. Kila kitu ni kujaribu ili nione kama itafanya kazi. Nilikuwa nishashona kidogo, lakini sasa ndio nataka kuendelea kuonyesha vile nimeshona hii. Nikitumia hii mini sewing machine. So kile chote nitafanya hapa ni kile nimesoma kwenye sewing machine operation manual. Kwa sababu mimi sina experience, lazima nitachora line ama mstari wa kunielekeza vile nitakavyoshona. So nitafuatisha kushona kufuatisha kwa huo mstari ambao nimechora. So nitachukua my wig cap pamoja na weave, kisha nianze kushona.
Naona nimejaribu. Kwa sababu ni mara yangu ya kwanza na sina experience yoyote ya kutumia machine. Nimeangalia kwenye sewing machine operation manual na nafurahi nimejaribu. Pengine pia wewe ni mara yako ya kwanza kuona hii mini machine na ungetaka kujua vile inavyofanya kazi. Utazidi kuangalia channel yangu ili tuweze kwenda pamoja. So in my next video nitawaonyesha vile my wig ilitokea. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza kuja hapa, naomba tafadhali usubscribe, ushare na ulike. Hadi wakati huo mwingine, bye bye.